jini wa tawi, kama kaa, kama tawa, hapa hapa nitubia kama buzo kwenu. Amin kwa fresh barida, kitu ya kwanza, let me thank my guys kwa support naona mnanipea. Hiyo nayo thank sana, big up kila msima aliamua kunisupport, you see. Yo, nashukuru sana kabisa, asante. Enyewe nimekaa for long bila kuangusha latest thing. Wasee wengi wananipigia kelele, leo Teddy iko ni rada, ulikufa nini nini. Bado yo, chiki wasee, bado niko. Staff ni mingi, you see. Staff ni mingi. As in kuna project na kam, genje sana. Na niko sure, italike kila msee. So, maintain tu, chukweni vitu pale pole. Vitu ziko. Okay. Okay, so vile likuwa nasema, asantini sana, tena asanti sana, endele ni tu na yo moyo. So, kunezi rumors me nimesikia, wasewa nasema Teddy amenyuria. Sasa nimenyuria aje, si bado mi niko uhai, ndo mi naongea hapa. So hizo story me nasikia sana niuliza Teddy, rada kwani umekufa, mi bado niko uhai, mi ndo naongea. Yo msema aliwaambia muulizeni rada kwani Teddy ndo bado ako alive. Hiyo ni story yake ali create, ilikuwa tu scam. So hiyo story menasikia tio Teddy kwani ulikufa rada nini. Mimi niko fit, so acheni kunipigia pigia masimu kuniuliza stupid things. Kijana na dem niko wai Teddy bado hajakufa, you see. Hiyo tu ilikuwa stupid things wasee tu alifikiria akasema. Hata tusema Teddy amekufa, you see. So saa tuachane ni story ati ya kunyoria. Saa kuna hii moja mani na nikil kabisa, inafanya ni nasikia nikae risa. Sijui yani nifanya stupid things. Man, nimengangana huku juu chini kwa mia msee aingie TikTok yangu, alike video zangu, anifollow. Kisha sijui vile naweza muita, sijui ni mama, sijui ni kimutu, sijui ni kinini. Kimeingia kwa account yangu, kimeni hack, amechukua account yangu, nimepotea hivyo. So cheki, sijui ni dem, sijui ni boy, sijui sani, sijui niseme nini. So nafikiria nini kuchukua account yangu. Ni sijui nimekufanya nini. Neither tu kulikuwa kuchukua account yangu, ukinishikisha tu nangu na Teddy yenyewe kuna vile hatuelewani hivi na hivi. Mbona si uchukua akaunti yangu jo? Mbona bana? Mbona saki saki uchukua akaunti yangu? Enyewe imeniata since morning, man. Sijafanya kitu. Nimeifikiria. Inani hard sana. Nimehawak juu chini kwa upload videos daily. Kuambia wasee wa like, wa share link. Kisha wewe sijui vile unafikiria. Sijui ulitoka wapi, unaingia kwa account yangu unaichukua. Enyewe niambie ataka ni una feel aje. Inani hurt sana. Kama ni wewe please tu na kuomba nirudishe tu aki account yangu. Wale hivi na niuma jo, sijui nifanye. Wale hivi na imagine sijai beg mtu. Lakini leo tu imebidi kitu tafadhali tu na kuomba nirudishe ni tu account yangu tafadhali tu. Please. Wale hivi si ati mimi niko serious. Inanichoma jo. So tuachane sasa ni za section mbili ati story na account na story ya kunyora. So mimi hapa acha sasa niongea live. Mimi na day ku big up wasee wangu wote. Wale ma wanani help kwa kushare link, kusubscribe, kuambia mamari wao pia wa like. Nawashukuru sana. Ni vile sinanga isaa sana ku link up na nyinyi, tubonge many things, you see. But nashukuru sana. Na Mungu ajailala, niko almost. Yani mbakisha kato, unaona hivi kato? Ni hit, wale hivi ni hit siati nini, siwezi wasahau. So continue, endelea tunayo spirit. Nikiangusha tu hivi kitu kwa first viewer, like. Kisha cheni man kusahau kitu inaitwa comment. Una comment, una like, una subscribe, una share. Ukifanya hivyo walevi, nashukuru jo, nashukuru please.